Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, na hii ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Leo tena katika mahakama ya Kisutu, upande wa mashtaka umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa jalada la kesi ya utakatishaji fedha na kugushi na mkabili rais wa Simba Evans Aveva na mwenzake lipo kwa DPP baada ya TAKUKURU kumaliza upelelezi. Mbali ya Aveva, mshtakiwa mwingine ni makamu wake Godfrey Nyange almaarufu kama Kaburu. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai amemueleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na jalada lipo kwa DPP, ambapo wanasubiri majibu yake ili kuona kama upelelezi umekidhi matakwa ya kisheria. Baada ya kuelezwa hayo, kesi imeahirishwa hadi Oktoba 25 mwaka huu. Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka ya uongo na kutakatisha dola za Kimarekani. Na hii ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Asante na kwa heri. Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tuna selema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50-65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa Mpesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Pana kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.